Amen. You know, that's why you came here, because there's news here. There's news here. Hallelujah. Unajua Bartimayo alipokaa kando ya barabara. You know, Bible says, akasikia Yesu anapita. Hallelujah. Akampasia sasema, Jesus, son of David, have mercy on me. Waweza kuwa mambo ni mabaya, but the moment you take that direction, things are becoming better. Now, kitu kimoja nakuambia, kuna mambo mawili in life. Kuna yale, kuna wale wamekuzoea so much that they don't expect you to change. Either watu or demons. They have, there are demons and there are people who keep your record and they conclude from that record. And sometimes waweza kuwa ni relatives very close to you. Please ne usijaribu ku argue with anybody. That's what they know now. And don't keep them so much away. Amen. Bartimayo aliambiwa nyamaza. Why? Ni maskini kipofu. Lakini it's your duty to overcome the voice inayosema nyamaza. Why do you overcome it? Because your sauti na ya Yesu hasifanani. I say any voice inao kupinga na ya Kristo, they are not the same. Ya Kristo imejaa rehema. Mahali ambapo men cannot touch you, Jesus you touch. That area that about ukiambia watu watasema huna akili, Kristo akataka kusikia. Iyo area yako ambao ukiambia watu watasema kwamba umelaaniwa, Christ want to hear that area. Amen. Iyo matamushi watu uongea kwa siri kwa masegenyo usema katiri hakiri. He would like to get that report. Badala ya kujibu hao watu, report them to Jesus. Ukiitwa kuku, report mwenye amekita kuku, tuchemwambia Jesus ameniita kuku. Tell him who I am. Ukisa mtu nakuita mujinga, know that that time unaitwa mujinga, dio heaven inapitiza mjadala yako ya ajabu. Hey, hallelujah. Hey, pigia Yesu makofi. Hallelujah. Aya, tuketi sasa, we prepare for Holy Communion. Are you ready for blessings? Katika Holy Communion today, our message ni clear your faith for the next level of glory. Mungu angetaka imani yako baada ya kukaa miaka yote kuzubuka iwe cleared. Iwe nini? Cleared. You know, I remember Bishop who was here last, is it last week, Bishop Shioka? Asikaba Shioka ako area. That's an, yeah, I remember your dad. Aniambia, ndio Bishop, America wameninyima visa sijui mara tatu ine. Can you imagine? Anaangalia watu wanaambia wewe kwenda wezi pewa sura tu umekwe gomazia dhura. And I thank God, and I said to Bishop, that my reverend, I was his bishop, let's now start walking together. Aniambia, Bishop, sijawahi tembea na wewe, mimi ni wa Moro. Nikambia, now, umeshuka bahati. And I said, the altar in this church, not tomorrow, bahati will produce you. Something interesting on that day, na Mungu ndo ajabu sana. Kuna statement ilikuwa imeingia original ya kanisa letu ya development. Tuko tunapaka kuanza kujenga hii mjengo. Ilikuwa na 8 million. Na ilikuwa exactly 6 months. Tuliandika barua right, you know, God is so kind. Aniambia alipoenda, sasa this time sio sura, ni barua ilisomwa. Can you imagine? Anasoma barua na muangalia. Anasema, kwani hii kanisa nakupendaje? Yani nikawa kumwambia, tulikudharau lakini wakupenda sana hawa watu. They were comparing the letter with the face. Akasema chukua visa pale. You know, things started working. You see, I'm saying this by God's grace.
Unaweza kaa pahali umedharauliwa. And today katika ibada, any station umekaa bila kuwa cleared, God want to clear you now. Clear you for a good wedding. Clear you for better money. Amen. Amen. Clear you for better way of thinking. Clear you for good feelings. Clear you now. Wewe msichana ulipata your mom analia, akakulea analia. Sahi ya Gen Z ndio amelia zaidi. Hello. Unakuta hata my MP wanalia sema tafadhali msinitupe. Let me tell the truth. Hallelujah. You must clear yourself. Clear, be cleared now. Na msiogope, it is starting here. Msifikiri kama hapa hakuna baraka. Hoi, hapo unatoka. Hata kama una imani, siwende ukubusha shetani. Umwambie kwa imani ya madhabahu ya mahali niliopewa jana. Nye mnaona kama shetani ajui madhabahu? Kuna mshirika wetu hapa alienda kurogwa Mombasa. Dada nimemuombea. Watu wanaunganisha pesa wakamroge Mombasa. Hallelujah. Sijui ni mama Nancy au ni wapi? Hebu kuja hapa. Alikuwa na kabiashara naenda mzuri. I remember that story. Na nikaenda kuhubiri Jogoo Road. I didn't know kwamba katika hiyo market kulikuwa na exactly wachawi, watu wachawi kama wane. And in the crusade rito, one day crusade, Jogoo Road market, si waliisha. I said I declare judgment on witches wanaotawala soko ya Jogoo Road market, and they were finished. Sasa wewe, ati maneiba walikusaya pesa, walitumana wapi? Waganga. Well, mwenye alikuwa ametumana, no problem, dhuku, no problem, dhuku. Aniambia mwenye alitumwa, alienda akashagaa kwamba mchawi, ananijua, saitajua jina yangu, mchawi, aliambua sasa, mwenye onaroga, bishop wake ni huyo anaitwa Gatimu. Sasa nyinyi mnaona, please muone mafuta. Amen. Take rabui. Nimekuhegesha kainywe. Mathokia dini. Hallelujah. Amen. You see, it's anointing, just God's grace. Na number two, the mchawi alitaja the church. Ni wa hiyo kanisa la Apostolic Faith Church Bahati. Na swali la tatu, mwenye munaloga si ameokoka. Akabua kama ni hivyo, huyu hatumwezi. Si walirudi, alienda kutangaza kule Jogoo Road kwa soko. Hallelujah. So you can speak from this altar. You can speak by this anointing. Tuna kwa Jesu noradhimuo na tonato waku. Pigia Yesu makofi anaweza. Let me say something. Anytime utaka kanisani na mazoea. Mimi sometime naogopa kuwakaribia sana na kukaa na nyinyi. Ninaogopa kwa maono utanizoea. Tumekula avocado na wewe. Sasa nikija kuhubiri, unakupa vile tu nilikuwa na nyorosha avocado. Kama kwa ikarina ku. Hallelujah. Tumekaa pahali tukacheka. You can't discern. Na nyakati tuko ndani yake sio za mchezo. Paulo akasema kutoka sasa hatutaangalia mtu kwa jinsi ya kimwili. Kwa maana tumekwisha kujua, if any man be in Christ, he is a new creature. Old is gone, behold all things are new. Kile kinashangaza ni, you know, I always kuna kitu kwa Biblia kinanishtua. I don't have an answer. Wakati Biblia sema na Yesu akaenda Nazareti, where he was raised up. And Bible says, na katika ule muji, hakufanya muujiza hata moja. Meandikwa. Can you imagine in the Nazareth, Kristo watu walikufa kiwatazama?
anapita tu. You know why? Kristo hakuponyi kwa sababu tu ya huruma. Anakuponya kwa sababu ya jina lake. Some people nataka Yesu awarumie sana, but you don't know the importance of his glory. Alipoenda Nazareth, ndio alipata wanaume wanaambia, "We, kimana kia Mariamu? Si wewe ni wa Mariamu wewe? Kapernaum wanamuita Mesia. Kule Galili, hallelujah. Jericho, Bartimayo namuita Jesus, son of David, have mercy on me." Lakini Nazareth wanamuambia, kijana wa Mariamu, si hata ndugu zako tunawajua na dada zako. Jesus akasema, if that is what they know about me, it's not possible to heal. You must connect with anointing. You must connect. They never connected with anointing waliongea kuzu titu namjua. Kuna wale walimuita carpenter that day. Walimuzoea. Mi naomba hata mke wako usimzoee. Na wewe mama usizoee mume. Your husband can heal you. Na hata mtoto wako simzoe. Kana kukwekea mikono kuponye. Dio katika mazingira ya family kuwe na anointing. Hallelujah. Kuna muka wa pastor mmoja nilitrain. If that, sitabia ni nani? That woman haitagi mume wake Baba Kamau, Baba Waithera. Hata kwa nyumba anamuita mtumishi wa Mungu. I was everywhere. Anamuita mtugateli. Nilimwambia, you are the first woman to honor the anointing. To honor the? And I tell you, do you have something? Iyo family hakuna mtoto amepotea. Kwa maana watoto hutafsiri mafuta ya baba yao kwanza kupitia kwa vile mama yao anaelewa. The whole family is serving the Lord. You know, hata ule ambao siyo pastor, why don't you create a word of anointing around the family? Tumezoeana mpaka hata watoto ndio wanatuhurumia. Aranisho, the other day mtoto analia machozi kwa maana mama yake amevaa vibaya. Amefundishwa kwa Sunday school vile mtu aliyokoka atakiwa kuvaa nguo inayofunika uchi na sio tamaa. Uchi na sio tamaa. And the mother and the girl said, "Mom, don't you care? Huvai kama mama wa imani." And the boy cried. Hallelujah. Sasa angalia, tumefundisha mtoto imani. Wewe ndio unaiharibu. Ukifikiri wewe unafikiri your daughter is so tiny, haezi elewa imani. Mwingine tukafuria watoto hapa, usitoe sadaka ambao ni mabaki ya matumizi. Honor God with your substance. Sasa kijana akasema, "Mom, nipe offering." Akamwambia, "Enda shopping uje na change." Kijana alipoona mama anaingia kwa balance ya macoins kumpa, akamwambia, "Mom, Mungu wangu hapewi mabaki ya shopping. Mom, kama ni utanipa, wacha Mungu tu aninue, one day nitamheshimu." Sunday school kid. Tunawajenga mnabomoa. Edeni mtubu. Kuna mwingine alikuja akiwa na huzuni. Akasema, "No. Mama yake na baba yake wanapoketi jioni, husengenya mchungaji, husengenya bishop, husengenya watu wa kanisa." And the girl felt so pain. Akasema, "Kwani kanisani tunapoitana wadugu, do we speak lies?" Nikikirato mama shuke dukata. You know, it is the daughter anajua. Bishop ni mtumishi, baba na mama hawajui. And the girl came crying. Nikasema, "Achana hiyo mama," nikaona tukiongea sasa itaharibika.
Naomba msiharibu injili wapendwa. Tangu mwanzo, let your son and let your daughter know there is anointing iliyoko madhabahu haya. Huwafuata kwa nyumba. Huwafuata kwa soko. And I told this church will be great from here to finances, even to domestic. Na mtoto huyu, hata kila Nairobi University aende wapi kukiwa na migomo na bagi, hayazivuta. Because the altar is speaking. Mungu wa mirere awabariki. Hatubisa na leo tatako tusukimesha mwana clear. God want to clear for the next season. Mungu amenisha kwamba umekaa kwa jia moja. Umekaa kwa akili iliyo inaowaza in one way only. Umekaa na macho ambao imezoea kuona taabu na kilio until akili yako inaundwa na aibu na uchungu. And those things never disappear. Right now tunaposhiriki meza ya Bwana, Mungu aliye hai, kwa sababu Friday Kristo aliachwa na aibu msalabani, jioni akazikwa, wakaweka jiwe kwa mlango wa kaburi, wakaweka siu, wakaweka walinda kaburi. The devil can leave you with the mind of Friday. Suffering of Jesus, death of Jesus, burial of Jesus. But I want to push a little bit. Saturday, the grave was there. Sunday morning, the grave was empty. Na utukufu wa Bwana ukafanya hata walio lida kaburi wazimie. We want to go to Friday, to Sunday morning. The first day of the week, Jesus is risen, just as he said. Umekaa tu na mateso. Umekaa na message of death. Umekaa na message of burial. Because on Saturday, kaburi was speaking. On Friday, sufferings was speaking. But on Sunday morning, empty tomb was speaking. Hata kama aibu inakaa kama kifo, si Kristo ako na nguvu za resurrection to raise you from death to glory. There should be a better business for you. There should be better health for you. Utapona leo. There should be better way of living. Kama tunashiriki Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Piga huyo Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Now let me say something retro. Kitu kimoja kinafanya mtu aingie kwa utukufu is when Jesus takes over. Sema when Christ takes over. Let me take maybe 5 minutes and then to chikimeza Bwana. If you go to Luke chapter 5, now Bible talks about an issue there. Let's see. Luke chapter 5. Ikawa makutano waliposongamana, Kristo wakisikiza the word, Kristo akawa amesimama nini? Kando ya ziwa la Genesareti. Now, watu wangemwangusha kwa maji. Mimi naamini Kristo akiinua vizuri, tunaweza kuwa na watu wengi mpaka hii nyumba yaweza kukraka. Jesus is the only hope of glory. This time ako katika kando ya bahari, space hakuna. People are thronging. Karibu kuwa na stampede. But the Bible says, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, dicho chake Simon. Akamtaka apeleke bali kidogo na pwani. Akaketi. Akawafundisha makutano akiwa chomboni. Hata alipokisha kunena, akaambia Simon, tweka mpaka kiridini, mkashusha nyavu, mvue zamaki. Simon akajibu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. There is this title known as kazi ya kucho. We have toiled all night and caught nothing. Toiling and catching nothing. We want to put to an end kitu kinaitwa toiling and catching nothing. Nataka msikize. Simon was a professional fisherman.
sio ujuzi hakuwa naye. Simon was a commercial fisherman. Na Simon alijua bahari huwa samaki zapatikana usiku. Even today, kama tukada hizi ya tukeona, ali apply all the skills za mtu aliye na ujuzi wa samaki, na mtu anajua how to make money, na alikuwa kwa bahari saa zile samaki hupatikana. We admit you are living on time. You have the skills. Uliweka nyavu zako the right place. Lakini kuna kitu ambacho kinakushangaza. Unaishi maisha inaitwa toiling and catching nothing. You know why? Wakati ambapo masomo uko naye, nafasi za kujua soko ya vitu uko naye, you know the marketing skills. Hallelujah. Mahesabu najua, mia kuongeza mia ni 200. Una akili. But the type of life unakaa ni kazi ya kuchosha. Na ukifanya mahesabu na shidwa, what is wrong with me? I was in the sea, in the lake, wakati samaki upatikana. Methodology nazijua, I'm skilled. But I caught nothing. Na sio tu, sikiza, not only failing to catch anything. Nata msikize, unajua kuna kukosa, alafu uongezewe juu yake kazi ya kuchosha. I did not only fail to get anything, but also the exercise iko na jina baya, kazi ya kuchosha. Which means, hello, praise God, amen. Peter aliweka nyavu saa tatu usiku. Now let me say this. Ukiingia ndege these days, ndege, no, they are competing in the air. Na area moja they are competing is comfortability. Na ukiangalia now pilots wengi, they are using a lot of skills. Others are careless. Kuna vile ndege ikiingia kwa turbulence, captain and I had, they know just to make sure ndege haitarushwa ovyo vya turbulence, at least iko stable. There are those who never care, bora tu iji na guruma rushwa ni tu hui hui wa wa wa. Kuna moja niliingia nikafikiri ni mzuri, nilirushwa mpaka ukishika chai na mwagika paka karibu fika hapa, kulikuwa na mama mjamzito agazaa tu hapo tumsaidie. Na tulikuwa na bishop moja wetu ambaye hajaingia, ndio bishop mkora wao. It took almost 3 hours. Ndege inagonga mango po inaenda chini hui kwenda juu hii. Don't worry, ni kama driver wa matatu kwa anga. Hello, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But you see now. But now, you know, let me leave that. The issue ya kwamba wewe, let me come to the scripture now. You see, mumesoma, munajua kutoka sokoni. Hata mnatoka saa 11. Saidi watu wanaenda kazini. Siku. Watu wakipita wanaangalia beren, wanaangalia hiyo gwashe yako. Kwambia it's okay, ni mzuri lakini kesho. Until you order, pepo iko wapi? Na watu au na mimi? Nini baya? Unazunguka na the best we kamera ya Kikoba. No, naona huyu mwanaume akona pesa. Kama huyu siku hizi naona pesa iko. Na shati ile anatakiwa kuvaa
uko naye. Na anakuangalia na madharau ni kama hata badala kuangalia guo anaangalia miguu yako. Habari yenu. Masio madharau ma. Hiyo madharau hatuzakaa naye. Hakuna. Hakuna. You see Satan want to make you hungry and ugly and tired. Sasa mzee kama huyu, sasa huyu mzee anasema I toiled all the night. In other words, mimi, this is what happens now. Nikama mambo ya ndege. You see, pilots, wale who care. Utapata sisi ndege ina methods. Kuna ule ambaye ataenda juu kidogo bila nyinyi kunotice. Kuna mwingine ataenda kando kidogo. Hello, Bwana sio sana. Unakuta there are times na kuna wakati atatumia ujuzi wote but still things are worse. I want to declare tunashika meza ya Bwana leo. Na Mungu ambao nimesimama mbele yake na mkombele yake nyinyi cannot allow his children wawe na this kind of title. Ati kazi yako ni ya kuchosha. Sio skills huna. Sio soko hakuna. Unasikia? But the devil, this issue, life, mambo imekuwa kazi ya kuchosha. Wapendwa ndio naona sasa watu wengi wakiwa naona isipokuwa ni Yesu. Ukiwaambia rukia isirukia. Unaona kweli miguu inaruka lakini uso uko hapa. Ukikumbuka guy. Tiko na Yesu digraina. Alright. Hakuna. Yesu ameamua sasa wakati umefika kama uko upande wake tu akubariki tu ijulikane amekubariki. There's no need of toiling na kuwa watu ambao hallelujah. Na kama huna imani badilika uwe na imani sasa. In Jesus name. Mimi najua kuna watu wameamini. You know, I met a young man Shiaro. Aliketi kama nyinyi hapa nikihubiri. Nikasema nimerana nikioba usiku. Bwana akaniambia mtu yoyote aliye na maono asiachilie. Don't lose the vision. Kijana alikuwa pale alikuwa naona the best option ni Mungu amuue. Nikihubiri nikasema vijana university za maana America ni zenu. Nikasema siwede ugugu uangalia ile university iko na masters. And that of the boy captured every word seriously. Alipoenda kugugu baada 2-3 weeks a miracle happened. Unusual miracle. Baada ya COVID, USA hakuna scholarship sana. Zina. Aliambiwa gentleman, unaonekana you are determined and you are diligent. Tupatie contact za university ambao ulisomea ndio upate degree ya kwanza. Akapeana Moi University. They wrote another email. Kambiambia, please, we want to give you an unusual offer. 5 years scholarship ilipwe na serikali ya America. You come for masters. Niliongea they are speaking. Wewe ilikupita. To him he captured. Na maisha iliyoitwa toiling the whole night stopped right there. Something interesting. Ni 5. Ameenda sasa masters ameipata na only 2 years. Visa igari hiko. And the government inampa sasa work permit akiwa na masters. That's a lot of money. Amen. Nimwambia brother, guy, tukatamu wadhani. And I thank God he is serving in our church. Kwa Bishop Shioka, may the Lord bless him. I tell you there's something this church you need to know. Amen. Mimi tukirate na nyinyi in the level of anointing, you must go somewhere. That's what happened to Juliet. Juliet alikuja. Uwe naiba hapa. Hakuwa tanafea. Kabia Bishop, I should not stay this way. Sasa, unajua kuna anointing ya Yesu.
ya ajabu. Mnakumbuka wakati Yesu alifuatwa na watu 5000? Si Peter alisema afukuzwe? Si kweli? Kwa Kristo alisema nini? Akasema they can't, hawezi fukuzwa. We should feed them. Na Yesu akauliza, what do you have? Hallelujah. Samaki watano, mikate miwili. Akasema leteni kwanza. Leteni hiyo. May the Lord bless you, friends. And I'll tell the truth, Jesus, katika nguvu zake, hata kubali ukifika miguuni mwake, urudi hivyo. You know, what ilinishika, I didn't know what to do. Kwa maana, maneno huu msichana, haiketoshereshwa hata kama nigempa giri kumi. And I said, God, nikasikia upako kama ule wa Yesu. Aliposema, we cannot chase them away. And just one phone call, chance ikapatikana ngambo. That's how anointing works. And I want to tell the truth, fear not. Hakuna mtu hana space hapa katika moyo wa Kristo. Na leo twataka ipatikane. Amen. Jesus said to, now what happened? One thing you notice, Kristo hakufanyia Peter muujiza direct. Kwanza alianza na kutumia chombo chake kuhubiri. Kuna watu hapa hawakujikesha, atunangojea mpaka uwe na fair. Hawezi fuga, atunangojea mpaka uwe na mudhukoi. Jesus used the boat. Na alinenea mwenye boat muujiza, si watu wote. The one whose boat was used, they alinenewa. Can you, hata kama hukuragi vizuri, can you give that body to prayer and fasting? Give that body to worship. Give your mind, hata kesha usikose. Abia bwana nimekuja kesha, hata kama kwangu tuweraja. Chombo kilicho tumiwa, baada ya huduma, diyo kinenewa. Si wengine. May the Lord be the, make you the vessel you speak about. Kwamba aliona unaabudu, ulikuwa na giri moja, ukasema Bwana, hii sitakula, nitaifanya begu in the kingdom. And God, you really touch your life. Bwana wa amani wabariki. No, listen now as I finish. You see, Kristo akasema no, Peter kuja hapa. It's okay, umefanya kazi ya kuchosha the whole night, yes. Why? Ni kazi ya kuchosha kwa maana Peter had exhausted every method. Ni mzee wa maarifa. Alikosa samaki saa tatu, akafika kote saa nne. Aka apply style moja, aka apply another style, aka apply ingine alitumia miaka ya oho, aka apply a new one aligudua. All the methods from a skilled commercial fisherman never worked. When all the method, your business and whatever, they're exhausted. Uri jaribu hii, ukona Uber, ukapeleka karibu state house, ukapeleka sijui wapi, ukafikiri upeleka isidi wali ataigia, ukafikiri upeleka sijui apa hiyo, watu wa prostato, and kire kinafanywa diyo mutu wa inuke, you have done. Only to discover ni kazi ya kuchosha. In other words, after the methods that you might know are exhausted. Let me tell the truth. That's not the head of you. Nataka mujue na musikubali kukauka. Jesus can speak to this dry world. Mwenye kuyumba ni Bwana. All things were made by him and for him. And he can command things. Alimwambia Simon, I've used your boat. You should benefit. I've used your voice. I've used your legs. Hallelujah. I've used your resources. You should benefit from Jesus Christ. Wewe unangojea mpaka ate uinue ndio uje kesha. Unangojea mpaka ate uwe namna gani ndio uamini. Kuja the way you are. Si mnatu mimi nakumbuka nikihubiri shauri moyo na sikuwa naambia watu. Yule sikuwa naambia. Nilikuwa nakuja mguu. Napitia umoja. Sina sikuwa na breakfast. Unaamuka asubuhi una sabuni, unaoga na maji tu hivi. Unajipaka bluebird.
mkebe, you know, you will really suffer. Nasema lazima nije ibada. Unapitia hiyo barabara. I remember one time nikutana na wakora. Moja ka propose ni wawe. Duka kisu. Ngasema no, preserve him. Nikanyanganywa saa. Aya mnafikiri sasa mkitoa na magari yinyi. Mnakalia viti. Hii hakukua na viti. Sasa ndio mnakalia viti. Habari yenu. Tulikuwa wa MCA kulikuwa na choo moja ya wamama na wadugu. Tunaenda hoa imefugwa sadi. Washirika wengine wakatuacha wakasema sasa hawa watu wataisha. Hata pesa ya hoa hawana. But I was still telling people, this church is going far. Tutakuwa na plot yetu na si moja. Mpaka mtu moja kanikemea kabia wewe ino maono yako. Hii maono yako. Maono. Rivage. Nani pastor, junior pastor somewhere. Let me say this by God's grace. The anointing that we have, haiwezi kubali tuisha. There will still be a voice from inside. Inasema you are rich. Inasema you are. We cannot be exhausted. Hatutaitwa watu wa kazi ya kuchosha. God, you renew our strength. Renew our methods. Peter alikuwa amemaliza all the methods. Umemaliza all the methods za biashara. Ile utapewa leo is Jesus method. You should obey Jesus method. Now Jesus method is so not complicated. Simple. Bahari ni hii pale mbele weka nyavu. The only thing Jesus want, tease out. How is his method? His method is manufactured in heaven and revealed on earth. It is the will of God in heaven be done on earth. Samaki haikuweko the whole night. But heaven speaks new economy kwa watu wa Mungu katika enzi hii. Mimi nataka mdomo wa Bwana ukunene jabu ambao itazaa uchumi wako mwenyewe. Sio wavuvi wote walinenewa, ni ule chombo chake kilitumika. I say to you, dearly barikiwa. And by the way, nyavu zikaanza kukatika. Alitii akapa, Jesus, I've been here, we've tired. Sema Peter, dikwani ngene weka pale. Sema bashi, just because of your word, chaniweke tu. Hey, madharau. Alipo vruta, let me something. Have you ever known Peter alipo vruta net, akaona zimejaa samaki zinakatika? Do you know kwa nini Peter alikimbia miguni mwa Yesu kutubu? Kwa sababu Peter alipoenda this time kuweka net, alikuwa ameenda na nia ya madharau. Akama haja idiko pasta. Aliyala, let me do it by your word. No, and that quit away. I've been here. Peter hakuwa naenda pasa samaki. Alikuwa naenda to prove to Jesus there's nothing. We were making gears to buy. I've been here the whole night. They didn't go walk away. And by the way, Jesus, do you remember me mini fisherman? Na wewe baba yako ni carpenter. Allow me to be special in my profession. Wewe hukufundishwa hiyo. Lakini alikuwa anaenda to prove to Jesus there's nothing. Kile kilifanya asikie kutubu is because nia yake ilikuwa si nzuri. Asema, "Kai." Akaacha watu hapo. Forgive me. Sometimes he wada. Kwani dhambi gani alikuwa naye? Ni dhambi ya madharau. Mtatendoa maaja mtatubu nyinyi. Kuna hapa watu watatubu dhambi ya kudharau unabii wa 10,000 seats ya millionaire. Nitaombea hapa. Ni dhambi gani? Kuna moja pastor niliombea samehewe kwa sababu ya YMCA. Aliniambia, "Bishop, please forgive me." Wakati wote niwatembea YMCA na kuambia mujipe moyo, sikuwa na maanisha. I was flattering you. Mimi in me, I knew mutaisha.
watu wachache na plot zinauzwa 60 million Jogoo Road. Na mhubiri wao hapa maono. Ni doka akomhohia. Akasema now I'm speaking the truth. Please forgive me. Kuna mtu hapa utatubu mara mbili. Kwanza kudharau nabii. Because God you show you his mercy. Amen. But God will raise you. Alipoenda number 2. Kristo alitumia one boat. Na Peter alikuwa na boti mbili. So Jesus alimpa samaki za ile boti alitumia na ile nyingine. That's why kwa maana Peter aliweka nyavu za samaki one boat. That's why net zinavujika because Jesus alimpa samaki. Hallelujah. Bwana inuliwe. Do you know you people? God knows all your needs. Mutapewa baraka ya kutoshea ona kabutika kukaguo. Mungu anajua babu yako nasikia baridi. Unapewa baraka because sio all fishermen were blessed. Ni Simon Peter na samaki ni wengi mpaka akaita hired servants wamsaidie. And there were so many kwamba Kristo hakufanyia wengine walibarikiwa na samaki wa Peter. There were so plenty for himself. Na akabia wengine come and enjoy this. Oh, wewe uliyepatikana mbele za Bwana, receive blessing until you invite other relatives. Invite your brothers. Invite your cousins. Invite your sisters. Invite your mother and father. Tell them, come. Christ of this season. Sio watu wote atapea samaki. It's only Simon wa leo. And you are the one. Wengine watafurahia through you. You are the one who will bless others. Hey. Mwanamuke wa Sarefath alielisha Elijah. Yeye die kibaba chake na chupa ya mafuta ilinenewa. Na let me tell you kama hujasoma Biblia vizuri usome between the lines. Kwa maana haikuwa kukauka. Hata kijijio yote was feeding from that bottle. Mungu hakupea wengine muujiza. Alielisha nabii die alikuwa supplier even for the neighbors. You are the one. Start for prayer. You are the one. You are the one. You are the one. If you don't check this time, ujue wewe sasa hueleweki. Let me tell something. Unaweza kaa kanisani na iwe haya ni majira yako. Na ukose kushika unabii. Are you hearing? Namnisikiza, niangalie vizuri. Ukose kushika unabii. Ukae kanisani mpaka uzeekee huko. Wajukuu wako wae washirika. Upate unabii unaotolewa that time ni wa wajukuu. Ukidai kwa baba yako bishop alitoa 20 years ago. You are on season. This time mukipitwa na hii prophecy. Utapata kuna watu watakoka 2 years to come. Wewe ukae kwa kiti jaza kanisa. Unambiu takao tolewa ni wajuku. Aseme, your prophecy was in 2024. Na unadai prophecy yako 2030. Unaba nono, your time is gone. Gojea tu malize mwendo. Prophecy is for this one. Please don't joke aloud. Unapo inge imulango. Atulikuwa ibada. Kuhudhuria ibada. How kujua kuhudhuria ibada? Ulikuja kupokea prophecy. Ndio sasa utakapoenda mahali ulifanya kazi ya kuchosha upate samaki na ubariki wengine. Amen. It's you. Ulikuja mbele za Bwana. Ndio kirudi geshagi. Wewe uwe different with others. Ulikuja mbele za Bwana.
Ndio kienda soko, Mungu afanye mikono yako iwe chemichemi. Msichana moja orphan alinifuata mpaka kwa covenant kikopi. Just an orphan in this church. Sam, I want to know the meaning of this thing. On Monday, mahali anauza sukuma wiki na tumachungwa, alileta vitu githurai asubuhi saa moja. Zikanunuliwa. Vitu aboye huuza mara tatu, siku tatu, one day zilisha, asubuhi. Akachukua zingine saa sita, saa nane. By saa kumi alikuwa na profit ya 12,000 mama boga. Sasa lazima uwabie President Ruto, huyo si mama boga. Huyo si hasora. I say, nyinyi mufuatwa na ishara. Dio taito wa mama boga na baba boga. Musiwe nae. Diuno iniambia zilinuliwa mpaka kaogopa. Akafikiri aenda saidie mama mwingine kuuza. Mahali aliketi watu wakapiga laini. 2 days. Siku ya tatu hakuuza. Akaya bishop, I cannot understand. Nikamwambia you cannot understand because katikati ya wauzaji in that katika hiyo soko you are the Simon. Amen. You are the Simon. Yes. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo usiongee kama wengine. Ninawaonya leo, msiongee kama wengine. Msiongee kama wengine. Mtaangalia TV lakini muinene. Mtaangalia hata president, muangalia ligi G, muangalia Gen Z. But you prophesy to them. But you are not the solution. We prophets are the solutions. Hallelujah. Mungu hakuna siku. Mungu alipeana ofisi tatu. Moja ni ya mfalme. Ya pili ni ya kuhani. Ya tatu ni ya nabii. Na hajabadilika. Kenya requires president. Kenya requires priesthood. And Kenya requires prophet. That's the answer now. You are the prophets. Nataka ukiangalia wakiongea kwa TV, raise your hands and prophesy. Ukiangalia migomo kwa TV, raise your hands and say, God, prophesy something. Yes. Oh my God, muko kwa ofisi ya ukuhani. Waweza kuwa wewe sio MP, waweza kuwa wewe sio president, but you are the priest. Waweza mbeza bwana hivi, unene kuhusu inchi, inchi kubarike. Waweza inua mkono hivi, bingu ifunguke kama siku za Elijah. Waweza simama kama siku za Elisha, useme kesho, saa kama hii, unga utauzwa hivi. And God will do it. Na wakisema ni serikali imeunda wabie, no way, stop it. It's God who spoke about it. It's God who get cover. You know, mikono, let's worship the Lord. Sharababa kataraba sekerere masia lapo sota. Ramine sekerere masia lapo.